Kisha save, nitakuja nitaview blog. Kisha view utaviona hivi hapa juu. Home, about, contact, disclaimer, privacy and policy, terms and condition. Kiweka hivi vitu Google yani wanakupa fast yani nanilia AdSense. Kwa hiyo mtu akija click tu hapa anaangalia sheria. Hivi. Kibinya tu hapa anaangalia nakuta sheria za blog hizo hapo. Kija kiklik term and condition hapo anaziona hizo. Sio kama mara ya kwanza nakuta kuna link ya Zemzi. Zeni kama hivyo. Baada hapo nitakuja nitaweka settings za nani. Settings za kwenye simu. Zile zinaonekana hivyo. Ni hivi. Sawa. Baada hapo kilichobaki ni kuweka, kilichobaki yani ni kuiwekea domain ili tuombe AdSense. Na hii blog inabidi kuna vitu na kama ukilizia inabidi ni vifute. Blog inabidi hapa zote zinakaa post hizi vitu vinakaa huko. Hivi vinakaa post yani blog isielewa muundo wake. Maana post pembeni zinaonekana tu vitu pembeni. Ndio hiyo. Kilichobaki ni kuweka domain na kuomba maombi.